Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Yaani nasikia raha kuona siku mpya. Yaani nafurahia kama ndege wa angani. Na leo sitaongea kuhusu ndoto. Leo nataka nikusaidie mpenda, mpendwa ambaye umepitia shida. Unataka kujua dalili ya nabii wa ukweli na dalili ya nabii wa uongo. Nitaongea kuhusu dalili ya nabii wa uongo. Kwa hivyo ukijua dalili ya nabii wa uongo, itakuwa rahisi kwako kutambua yule wa ukweli. Na Mungu akinisaidia wakati mwingine pia nitatoa ya dalili ya pasta wa uongo. Yaani ujue ni pasta gani unayemfuatilia. Kama ni wa uongo uachane naye. Yaani ujue ni pasta gani ni nabii gani unayemfuatilia. Kama ni wa uongo uachane naye. Kwa hivyo Masi yuko kwa kusaidia. Yaani nimepewa hiyo neema. Hiyo kwangu ni neema. Nataka tu nisaidie mwenzangu ambaye anapitia hali amechanganyikiwa, hajui nabii wa uongo ni yupi na hajui nabii wa kweli ni yupi. Kwa hivyo leo nitasimama na maandiko. Nitasimama na maandiko. Na haya maandiko yanaenda kukusaidia. Yanaenda kukufanya wewe ujue nabii wa kweli na nabii wa uongo. Leo ndo siku yako ya kutambua wale wa kweli na wale wa uongo. Je, Biblia linasema nini kuhusu manabii wa uongo? Nitasoma katika kitabu cha Mathayo 7. Biblia linasema nini kuhusu manabii wa uongo? Haya. Mathayo 7 mstari wa 15. Biblia linasema: angalieni kwa manabii wa uongo wanaokuja kwenu wakivaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Watu wanakusanya zabibu katika miba au chini katika mibaruti. Vivyo hivyo, kila mti mzuri unazaa matunda mazuri, na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Hilo ni Biblia. Biblia limesema, angalieni manabii wa uongo. Biblia limesema angalieni, wanakuja ndo hao. Wamevaa nguo za kifahari. Wanatumia neno la Mungu kudanganya watu na kukoni watu. Lakini ukianza kuwatafuta katika ulimwengu wa kiroho, hao hawajaokoka bado. Kitu kimoja nataka nikueleze. Mtu kuwa nabii sio lazima awe ni Mkristo. Hata wale waganga tunaowaona wengi ni manabii. Ndio maana anaona vitu vyako kabla. Au kimwendea anajua vitu vyako. Kwa hivyo kuwa nabii si lazima uwe mwokoka. Lakini kuna mtu anaweza akakitumia kipawa cha unabii katika nyumba ya Mungu ili afaidike, lakini haujengi ufalme wa mbinguni, bali anajijenga yeye mwenyewe apate pesa. Au awe tajiri, au awe bilionea. Kwa mfano mimi, kipawa changu kabisa nimezaliwa nacho, si lazima yani pasta niweke mkono, hiyo si lazima. Hicho nilikuwa nacho hata kabla sijaokoka. Nikiona mtu hata kabla hajaongea, nimetambua mambo yake yote. Yaani si kwamba natambua utajiri wake au umaskini wake. Haa. Kama wewe njia zako ni za Mungu, nikikuona na kujua tayari.
kama njia zako si za Mungu, nikikuona nimekujua tayari. So hiyo kipawa sasa, hiyo cha utambuzi nilizaliwa nacho. Siku kipata kupitia mikono ya mapastors. Kwa hivyo usibabaishwe na nabii wa uongo, asikubabaishe, maana hao walizaliwa tayari na vile vipawa na wanavitumia katika makanisa na wanatumia Biblia na wanakoni watu. Ndo Biblia Yesu akasema, angalieni hao ni mbwa mwitu. Hao ni mbwa mwitu, angalieni, Yesu alisema. Wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Wanatembea na mabiblia, wanasema Yesu ni Bwana, lakini ndani hakuna Yesu. Ndani ni tamaa ya pesa, ndani ni uovu mtupu, ndani hao ndo wanalala mabibi za watu, hao ndo wanakonikoni watu. Yaani Yesu aliwafananisha na mbwa mwitu. Ndio nataka nikwambie leo, nabii sio lazima awe ameokoka. Hata waganga na wachawi pia ni manabii wa shetani. Ndio huwa tunasema tunahitaji manabii wa Yesu Kristo. Lakini watu wengine wamechukua unabii wa shetani, wakaupeleka ndani ya kanisa, wanautumia ndani ya kanisa na wanafaidi kupitia huo nabii, na wanaachilia mashetani kwa watu ili wafaidike. Natumai mpendwa umenielewa. Kwa sababu hili fundisho litachukua maybe part 2, part 3. Maana nitatumia maandiko ili unielewe zaidi. Sasa nitasoma katika kitabu cha Mathayo tena, ule mlango wa 24 na 24. Biblia lasema, kwa sababu wa Kristo wa uongo watasimama na manabii wa uongo, nao wataonyesha alama kubwa na maajabu wapate kudanganya wengi, ikiwezekana hata wachaguliwa wa Yesu Kristo. Kwa sababu wa Kristo wengi wa uongo watasimama. Yani Yesu akasema hizo siku za mwisho wa Kristo wengi wa uongo watasimama, manabii wengi wa uongo watasimama, watadanganya wengi, hata wale wachaguliwa wa Yesu Kristo pia watadanganywa. Hilo ni Biblia, sio Masi amesema. Mathayo 24:24. Siku za mwisho watu watajitokeza wengi, manabii wa uongo watadanganya wengi, hata wale wateule wa Yesu Kristo pia watadanganywa. Kwa hivyo mpendwa, kaa macho. Kaa macho. Ukiwa una shida, enda kwa maandiko. Enda kwa maandiko. Ukisikia nabii anafanya miujiza, mtafute katika ulimwengu wa roho. Funga saumu, uliza Mungu, huyu nabii akiniwekea mkono, mambo yangu yataisha au mambo yangu ndo yataongezeka? Mpendwa, manabii ni wengi wa uongo. Uamuke na usikie kuna nabii, ushike njia akuwekee mkono, na kwambia kuna mikono mingine ni ya laana. Ukiwekewa huo mkono, unaanza kuhangaika maisha yako yote, maana umewekewa mkono wa kuzimu. Na huyo nabii si nabii wa Mungu, ni nabii wa kuzimu. So Yesu akasema, angalieni wale manabii mnao watafuta. Je, hawa nabii wanampendeza Mungu, au hawa manabii ni wale ambao wanataka faida zao wenyewe? Maana Biblia limesema, anayependa ulimwengu, yeye si wa Yesu Kristo. Kwa hivyo nabii anayetaka anayetaka kujaza ulimwengu, yeye si wa Yesu Kristo.
Nabii ni yule ambaye yuko tayari kusaidia watu waende mbinguni, kumalizana na nguvu za giza. Huyo ndiye nabii wa Mungu. La, anyway, haya. Acha nikwambie, dalili. Dalili ya nabii wa uongo. Utajuaje mtu huyu ni nabii wa uongo? Pointi ya kwanza, utajua kupitia kupenda pesa. Biblia limesema chanzo cha kupenda pesa ndo chanzo cha maovu yote. Nabii wa shetani, yeye first anapenda pesa. Ukienda uko na shida zako, atakupigia mahesabu uko na nyumba, uko na ploti au uko na nini. Ukisema huna chochote, hata maombi hayatakuwa maombi. Atakwambia niko na waombezi, nenda kwa waombezi wa kuombee. Maana anaangalia pesa, anaangalia milioni, anaangalia majumba, anaangalia ploti. Haoni ile nini, kile ambacho anastahili akufanyie, haoni. Anaangalia pesa. Huyo tayari ni nabii wa uongo. Biblia limekataza mtu kama huyo. Biblia limechukia nini? Biblia limechukia wanaopenda pesa. Pesa ni nzuri, lakini usitumie Biblia kukoni watu. Unatumia Biblia unakoni watu. Wewe umejijua kabisa haujaokoka na unaenda jehanamu. Unatumia Biblia unakoni watu kupitia Biblia. Nataka nielezee mwenzangu ambaye anataka kujua dalili ya nabii wa uongo ili apate nafasi ya kwenda mbinguni. Haya. Tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6:10. Timotheo wa kwanza mlango wa 6:10. Biblia lasema, maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Maana shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Wengine wakitamani wamegeuzwa toka katika imani yao na kuchomwa moto na huzuni nyingi. Na wamegeuzwa katika imani yao na kuchomwa moto na huzuni nyingi. Biblia limesema mpendwa, sio masi. Biblia limesema ukikutana na hawa manabii wa uongo, imani yako itabadilishwa. Imani yako itabadilishwa, utachomwa moto na utabaki na huzuni. Ni kwa nini Biblia limesema utabaki na huzuni? Atakwambia shida hii ulio nayo ni kwa sababu haujampatia Mungu, haujapanda mbegu. Haujapanda mbegu. Na kwa sababu haujapanda mbegu katika nyumba ya Mungu, ule utajiri ulio nao utapeperushwa. Mungu wetu anataka ABCD. Mungu wetu anataka ABCD. Kwa sababu wewe unapitia hali ngumu, utaenda kuuza ploti yako, utaenda kuuza nyumba yako, utaenda, atakwambia yale ulio, hata kama ni gari utauza. Lakini ile shida yako iondoke. Na badala ya shida yako kuondoka, ndo utapata shida nyingi zaidi. Maana Biblia limesema imani zao zimegeuzwa na manabii wa uongo. Mioyo yao imechomwa moto, wamebaki na huzuni. Vitu vyako vyote umeviuza. Umepatia pesa nabii wa uongo. Alafu sasa unarudi kwa nyumba, shida ndo zimeongezeka. Nabii wa uongo yeye anaendelea na maisha, maana yeye hajaokoka. Analotaka yeye, anataka kwenda mbinguni. Nabii wa uongo hakuna siku atahubiri aseme Biblia linasema maskini ndiye atauona ufalme wa mbinguni. Hakuna hilo, hiyo maandiko imepigwa X.
Hiyo maandiko Biblia linasema maskini ndio ataona ufalme wa mbinguni. Ukienda kwa manabii wa uongo, hiyo maandiko imepigwa X. Utaambiwa anayepanda mbegu ndiye anaenda mbinguni. Utaambiwa mambo mengi, utaambiwa mambo mengi ambayo hata kwa Biblia hayapo, ambayo yanatoka katika hisia za mwanadamu. Utaambiwa hayo yote. Mpendwa, acha kukoniwa. Acha kukoniwa. Acha kukoniwa. Ukiwa una shida, nenda kwa nabii wa ukweli. Nimekwisha kukuelezea toka mwanzo. Watu wengine wamezaliwa na vipawa vyao. Kwa hivyo hata bila kuombewa, hata bila nini, vipawa walizaliwa navyo. Kwa hivyo mtu akitaka kutumia kipawa chake na hajaokoka katika nyumba ya Mungu na atumie maandiko, anaweza akaharibu wengi. Anaweza akasambaratisha wengi. Na nabii wa uongo pia, dalili nyingine pia, ni mwerevu kwa kuombea mpaka mafuta wa Mungu. Ni mwerevu kwa kuombea mpaka mafuta wa Mungu, ni mwerevu. Unajua atakujibu vipi? Atakwambia Mungu anakupenda. Ukijiombea utafunguliwa. Kwa sababu anajua kabisa huyu ni moto. Huyu ni wa Yesu. Ijapo anapitia shida, haya ni majaribu, kuvuka atavuka. Na nikisema ya kwamba nahitaji pesa zake au nini na nini, haya, hata akinipatia ataharibu utajiri wangu na maombi. Kwa sababu ni mtumishi yuko na mafuta ya Mungu, ataharibu mambo yangu na maombi. Kwa hivyo hata shughulika na wewe. Lakini hivi hivi uende kwa manabii waongo hivi hivi bila hata kuingia kwa saumu, anakumaliza. Anakumaliza. Wewe uko kwa moto, unahitaji kutolewa kwa moto. Na mtu anakuja, anakwambia ukitaka kutoka kwa moto, fanya ABCD. Sasa wewe unahitaji mtu akushike mkono utoke kwa moto. Badala akutoe kwa moto, alafu wewe mwenyewe usikie uchungu, useme kwa nini mimi, yule alinisaidia kwa maombi mpaka nikatoka pahali hapa, kwa nini yule mimi nisimbariki? Yaani usikie uchungu mwenyewe. Yeye, wewe uko kwa moto, tena hapo kwa moto anakwambia huwezi kutoka kwa moto mpaka milioni kadhaa ndo utoke hapo kwa moto. Sasa huyo tayari ni nabii wa uongo, achana naye. Biblia limekataza mtu kama huyo, achana naye mapema, maana unahitaji msaada. Na kitu chengine, tulipewa wokovu bure, usinunue wokovu. Ukinunua wokovu ni dhambi, maana Yesu msalabani alisema imekwisha. Kama mtu atakwambia toa sadaka ya kafara, maana mambo yako ulifanyiwa kafara nyingi, mwambie kafara imemalizwa na Yesu Kristo pale msalabani, kama ni damu ya Yesu Kristo ilitoka nyingi. Kwa hivyo ukitaka mimi nikupatie pesa, unasema kwamba kwenu nyumbani au nani alitumia pesa, kwa hivyo wewe nao peana pesa, tusambaratishe zo makafara, mwambie katika jina la Yesu kafara yangu iliisha msalabani. Iliisha msalabani. Kama ni nabii wa ukweli na ameona hizo shida ulizonazo, yeye kawaida nabii wa Mungu akionyeshwa kitu amepewa pia uwezo wa kumalizana. Hiyo ni kawaida. Nabii wa kwanza kuhangaika kukuuliza pesa, huyo si nabii. Maana yule wa Mungu akionyeshwa kitu anaambiwa sasa huyo yuko na ABCD. Simama naye kwa maombi, malizana na hiyo roho. Hiyo huyo basi ndo nabii wa Mungu. Nabii wa kwanza kuhangaika atapata milioni ngapi? Atapata ng'ombe ngapi? Atapata mbuzi ngapi? Huyo si wa Mungu. Nakwambia ukweli, Biblia linasema dalili ya kwanza ya nabii wa uongo ni kupenda pesa.
Mpendwa, tena inasema watageuza imani za wateule wa Mungu. Kwa hivyo wakati huo wa mwisho utakuwa wakati mgumu. Wenye imani watatekwa nyara. Itakuwa mbaya. Umeokoka, the last minute unaenda jehanamu kwa sababu ya nabii wa uongo. Kataa mpendwa. Kama ni shida, Yesu alisema, vumilieni. Vumilieni. Na mtapata ushindi. Vumilia mpaka siku moja Yesu atakuletea yule nabii wa ukweli na atakufungua. Ukianza kuhangaika, haina haja uende kwa nabii wa uongo na hupendi kwenda kwa mganga. Maana mganga na nabii wa uongo hakuna tofauti. Maana mganga yeye anachukua pesa zako, anaenda mizimuni. Huyo anachukua pesa zako, anaenda kutenda madhambi, kama ni kufanya mapenzi na bibi za watu anafanya. Kama ni kama wewe umtumishi wa wewe umtumishi wa Mungu na unatumia Biblia kukonikoni watu na pesa zako zinaenda kwa malaya, wewe ni mtumishi wa Mungu kweli? Na leave alone that unachukua pesa za maskini. Maskini hana chochote. Hata kiatu ameingia kwa kanisa, hana kiatu. Wewe umevaa kiatu smart. Uko sawa kabisa. Huyo maskini unamnyanyasa. Ananyanyasika. Tena unasema unaenda mbinguni. Manabii wa uongo mtawajua kwa matendo. Biblia limesema wanapenda pesa. Haya. Waebrania ngapi? Waebrania 13:5. Biblia inasema muwe waangalifu kwa mapendo ya pesa. Muwe radhi na yale mlio nayo. Sitampungukia kabisa wala sitamwacha. Yesu amesema. Biblia limesema muwe radhi na kile mlicho nacho. Usiwe mtu akupenda makubwa makubwa. Uwe radhi, ukipata makubwa furahia, ukipata madogo furahia. Pesa ilimuumba Yesu. Pesa, yani hata Samson na Delila, pesa imefanya mengi. Na hiyo pesa ndo manabii wa uongo wanaitumia. Hiyo pesa ndo watumishi wa Mungu wengi wamegeuza imani zao, wameanguka wokovu. Hiyo pesa waamini wengi wamemwacha Mungu. Kwa hivyo, dalili ya kwanza ni kupenda pesa. Dalili ya nabii wa uongo mara ya kwanza ni kupenda pesa. Mara ya pili ya nini? Dalili ya pili ya nabii wa uongo, anapenda kutishia watu maisha. Yani unatishiwa, unaambiwa unabii wa kutisha. Mpaka hata kama hauna pesa unaenda kuchukua loni ili uje umpatie ili ufunguliwe. Anakutishia maisha. Biblia linasema ya kwamba nilimchagua kabla mko tumboni. Ninamjua, ninamfahamu. Kwa hivyo huyu Mungu wetu anatufahamu tunapitia shida. Yeye atakutishia. Nabii wa uongo atakupatia unabii wa kutisha. Kwanza atakuuliza una kazi gani? Unafanya nini? Uko na nini? Ukiongea hayo yote anasema nimepata huyu mjinga. Haya, anakutishia. Basi anakutishia. Hata kama ni kuvunja ndoa, utakuwa tayari ndoa ivunjike, lakini ufanye vile anavyotaka. Biblia limesema siku za mwisho manabii wa uongo watakuwa wengi. Yesu Kristo alisema. Kwa hivyo ni wakati wa kujua ya kwamba tulipewa wokovu bure. Kuna wimbo ambao unasema unasema huu wimbo. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari mama, kwa Kalvari, rehema bure na neema sama.
palifungua kwa kalifali. Rehema bure na neema, samahani analipewa, ndipo alipolifungua kwa kalifali. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa kalifali. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa kalivali. Kwa kalivali mama, kwa kalivali, kwa kalivali, kwa kalivali. Rehema bure na neema, samahani analipewa, ndipo alipolifungua kwa kalivali. Rehema bure na neema, samahani analipewa, ndipo alipolifungua kwa kalivali. So, ukiimba huu wimbo, unapata kujua wokovu ni wa bure. Wokovu ni wa bure, kwa nini tununue wokovu? Kama ni fungu la 10 Biblia limesema tutoe, tutatoa. Kama ni sadaka ya asante, Biblia linasema tutatoa. Hii mambo ya mtu kuuza vitu vyake ili anunue wokovu imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Sasa basi, vitu ambavyo mwanadamu anavipokea kwa nabii wa uongo, vitu mwanadamu anavipokea anapoenda kwa nabii wa uongo, unapokea roho ya nyoka. Nyoka ndiyo roho ya udanganyifu na ndiyo roho ya Lucifer. Kwa hivyo, kwa sababu nabii wa uongo anatumia uongo, anatumia Biblia ameibadilisha kuwa uongo, kwa hivyo ukienda kwa nabii wa uongo badala ubarikiwe au upokee, unapokea roho ya uongo. Nabii wa uongo anaondoa mafuta yaliyoko kwa maisha yako, anayaondoa. Kwa hivyo unabaki na maombi ya kung'ang'ana. Hiyo ndo kazi ya manabii wa uongo. Hiyo ndo kazi ya manabii wa uongo. Wanaondoa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, wanabandika vitu vya mashetani. Kwa hivyo badala uwe na amani, unakuwa na shida maisha yako yote mpaka upate nabii wa ukweli akuombe maombi ya ukombozi ndo uwe huru. Wanakuvunjia mawasiliano yako na Mungu. Maana utakuwa umeununua wokovu, na huyu Yesu alikufa bure na akasema bure mulipewa na bure peaneni. Kwa hivyo wanakufanya uhusiano wako na Mungu unavunjika. Mpendwa, ninaenda kwa pati tu, ninakupenda na naenda kwa pati tu, na nitaendelea na hiyo ya kusema ni nini unapokea kwa manabii wa uongo. Bye bye, tuingie part 2.